Bana, karibu tena mtazamaji wa channel yetu ya Biomedia, tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kwa mitandao ya kijamii. Gumzo limekuwa ni gani? Basi tuweza kujipatia makufahamu kupitia channel hii ya Biomedia. Kwa kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunakuwa tumezitilia hapa kwenye channel hii ya Biomedia. Kama kawaida official Rose D mpaka tamati. Tuko na story ambayo Baba Levo amemchana makavu Alikiba. Bongo Flava imemshinda, singeli ataiweza. Kwanza kwa sauti gani aliyokunayo? Kuimba angemwachia Diamond tu. Hatari. Sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa hamu kwenye muziki wa Tanzania ni kumuona msanii mkongwe kabisa ambaye anapendwa pia na wengi na mwenye ushawishi mkubwa kwenye tasnia hiyo, Ali Selehe maarufu kama Alikiba, akifanya muziki wa singeli ambao ndio nembo ya nchi hii inayotambulika kitaifa kwa sasa. Alikiba bwana ambaye anaheshimika kama mfalme wa Bongo Flava yupo mbioni kuachia wimbo wake wa kwanza kabisa wa singeli, aina ya muziki ambayo inawakilisha watu wa mitaa ya jiji la Dar es Salaam na kusambaa sehemu mbalimbali za dunia. And hivi karibuni bwana Akiba ameachia kionjo cha wimbo huo utakaofahamika kama Ubuyu. Ujio wake huo unaashiria tu mageuzi yake binafsi kama msanii, bali unaashiria wakati muhimu kwa muziki wa singeli na mafanikio makubwa kwa muziki wa Tanzania. Hatua hii bwana ya kimkakati ya mmoja wa wasanii mashuhuri zaidi wa Afrika Mashariki inaweza kuunda upya mipaka ya muziki na kuinua sauti za wasanii wachanga wa muziki huo katika hatua kubwa zaidi. Na umuhimu wa jina Ubuyu na maana yake ni kitamaduni. Jina la Ubuyu lina mguso na maana kubwa kitamaduni hapa Tanzania ambayo inatokana na lugha ya Kiswahili, neno hilo likimaanisha uvumi au porojo tamu. Hadi kwa lugha nyepesi wenyeji huita umbea. Sasa kwa kuchagua jina hili, Alikiba anagusa kipengele ambacho kinahusiana na maisha ya kijamii ya kila siku ya Mtanzania. Sasa licha ya mashabiki kusubiri kwa hamu sana Alikiba kuimba singeli na Alikiba kuwajibu kwa kuachia kionjo cha nyimbo ya miondoko ya singeli cha mmoja wa Diamond Platinum. Hapa tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia bwana mkubwa Baba Levo bana. Kwenye moja ya interview ambayo ameweza kufanya na vyombo vya habari, imeonekana kama anamkandia fulani vya Alikiba kwa kumkataa hadharani kuwa hana uwezo wa kuimba singeli. Kama Bongo Flava imemshinda, ni bora afanye mambo mengine, maana umri kwanza umeenda. Kwa umri wake sasa hivi Alikiba anashauriwa awachie wakina Lukaga Lukaga kwa maana ya Diamond Platinums. Hamna jipya, na mara ya mwisho kumsikia Alikiba akaachia hit song ilikuwa ni lini? Hana jipya mjini kwa sasa. Kwa hiyo mimi namshauri tu aachane na kuimba. Nimesikiliza kionjo cha hiyo nyimbo ya singeli, hamna kitu kabisa, hana sauti ya kuimba singeli. Hayo yalikuwa ni maneno yake bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo ameweza kufanya na vyombo vya habari kuhusiana na kionjo ambacho amekifanya Alikiba kuhusiana na matarajio ama ujio wa nyimbo yake mpya aina ama wenye mahadhi ya singeli. Tukijua kwamba ni muda mrefu hajaonekana pia akitoa hit song ya aina yote kwa upande wa Bongo Flava, lakini pia ni mtu ambaye hajawahi kugusa ama kushiriki kabisa kwenye kutoa nyimbo ama kufanya nyimbo zenye mahadhi ya singeli. Tofauti na wasanii wengine ambao pia wamekuwa wakijaribu na kufanya kote kwa maana ya Diamond Platinum amekuwa akifanya Bongo Flava, lakini pia unapokuja kwenye upande wa singeli ni mtu ambaye amekuwa akifanya poa pia, na wengine kibao ambao wanafanya namna hiyo. So kwa mara ya kwanza Alikiba anakuja na wimbo wa kwake ambao una mahadhi ya singeli na kionjo chake tayari kikiwa kimeshatoka. Nyimbo ambayo inatarajiwa kutoka kwa jina la Ubuyu kwa maana ya umbea kwa lugha nyepesi tu ya mbongo ambayo anaweza kaelewa vizuri. Kwa mantiki hiyo basi tunatarajia nini kutoka kwa Alikiba? Ni ujio wa nyimbo yake mpya. Itakuwaje ukilinganisha kwamba ndo kwanza anajaribu katika upande wa singeli? Lakini kama ambavyo tunajua kwa Baba Levo pamoja na Alikiba ni watu ambao wamekuwa hawapatani, na hiyo ukilinganisha ni namna ambavyo anamshabikia nani na mambo kama hayo kwa lugha nyepesi wa kitu chawa. So mimi nakuja kwa kumfuatiliaji, nini maoni yako wewe ambaye unatazama channel ya Biomedia? Kwa katuni kueleze kwanza kionjo cha wimbo wenye miondoko ya singeli kutoka kwa King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, umeusikia? Kama ndio basi unatoa max ngapi? Na je, unafikiri Alikiba anaweza kuimba singeli au alichosema Baba Levo ni kweli kwamba umri cha kwanza umeenda, anatakiwa kuachana na masuala ya muziki na badala yake kufanya kazi zingine?
Drop comment yako kwako chini hapo, tutapita nayo next video uzuri kabisa kwa ajili ya kuangazia maoni yako ni yapi. Bana, hii ni channel ya Bayo Media. Muhimu ni kuendelea kusubscribe na kuendelea kutufuatilia.